Yo people, ladies and gentlemen, tuko hapa ndani ya Fagilia TV na hii ni bonga. Bonga na msanii show kubwa sana yani. Hebu tuambie kwa majina yani, kwa majina. Na leo nakuambia tuko na msanii mwingine mnoma, mnoma kabisa yani. Hebu tuambie kwa majina waitwa nani yani? Kwa majina anaitwa Unruly Dog, the baddest dancehall artist from 254 Nairobi. Unajua? The baddest na nimesahau kusema MC Joshua, the baddest MC in East and Central Africa yani. Wewe uchapa ngoma zipi yani? Mupiga dancehall na reggae. Goja kiasi. Dancehall, sindio? Zile za kudansi yani. Yeah, dancehall. Chapa tu kiasi yani, tukusikie tu hapa ndani. Hypocrite dema watch me like a ego pandi funeral. Really call me bad, that what them call me the general bone bad. Like a rifle big man, me no fight turtle no bombo clad. Boy can ride me like a bicycle, you know, say them call me Unruly Dog, the baddest dance artist out of 254 street. 254? Yeah man. Yo, bombo class. Nimesikia bombo clad. Ni bombo clad. Na wewe ni mnoma sana yani. Ulianza huyu usanii ulianza lini yani? Usanii nasema nilizaliwa tu nikajipata naimba. Ukajipata tu ukiwa ukiwa mtu yani, naweza sema kuanzia kwa babu yangu wote wamekuwa ni masinga. So, babu wote. Babu shosho nilijipata. Adi shosho. Goja kiasi. Amesema pia yule shosho yake alikuwa msanii pia yule babu yani. Pia babu. So nyinyi wote mmekuwa tu wasanii yani. Si wote tumetoka kwa family ya muziki yani. Na mbona ukaamua dancehall mbona? Juu hii generation tuko. Hiyo enzi ya mababu wangu walikuwa wanapiga malingala, unajua, marumba. So hii generation si tuko, kuna genre mingi za music. So mimi nilichoose kitu niko comfortable in it. Dancehall. Na nakwambia tukimaliza hii show lazima tuchape dancehall yani. Lazima tuchangamke, si ndio? Msanii, unajua sasa kumekuwa na corona, so umekuwa ukipita challenges mob sana yani. Hebu tuambie zile challenge ambazo umekuwa ukipita kama msanii. Kama msanii kumekuwa na challenges mingi, unapata hizi ufala za social distance hizi zimekuwekwa, hakuna mashow, unaona. Alafu kama msanii hakuna place unaenda kuperform, so pia hiyo inakuumiza as an artist. Tulikomongojaga every weekend at least unaweza kuwa na show 3-4, but siku hizi hakuna show juu naomba government leta hiyo ufala social distance juu corona, unaona. Hii mambo corona ndio imetushukishia mbaya sana. Kabisa. So siku hizi hakuna events, hakuna yani, hakuna tu yani, kume dry tu, government katu hizi mambo za corona tu, ufala mingi, lakini iko tu sawa. Haya, ina shida yani. Challenge nyingine ambayo unapita yani, mziki kupenetrate venye na fama promoter wanatuangusha, unaona. Kuna wale mapromoter wanataka dondo kupatia event, unajua. Alafu kama kawe ni msanii unajimezea, usikubali, usiambue tu unapatiwa tu hiyo limelight for nothing, unajua. Hata kan limelight we need cash. Mapromoter wana mambo mingi sana, unaona. Noma kabisa yani. Kumbuka tuko hapa ndani ya Fagilia TV, which is the fast growing YouTube channel. Kumbuka tuko na msanii ambaye ni wa dancehall na amekuwa akichapa ngoma yani, tukamsikia hapa ndani. So msanii, sijui kama ushiko niwe ita. Unajua kuna wasanii ambao Nairobi lazima ukoniwe. Usipokoniwa jowe si Nairobi. Wewe ushiko niwe. Mimi nishakoniwa. Historia yako hapa. Mimi nishakoniwa mara mingi kwanza. Nilikuwa nimejiingiza kwa biashara zingine mingi. Nikaoshwa do. Nikaoshwa do. Na nikakubali. Pia mimi uoshana, unajua? Pia wewe uoshana. Goja kiasi yani. Msanii pia wewe unaoshana? Pia mimi huoshana, unajua. We are all humans, unajua. Mtu akikuosha pia unamu. Enyewe hii ni town yani. Nairobi. Nairobi usipokuwa rada yani uta. Kageuziwa. Kanairo ni noma. Ni noma. Unafukuwe rada. Sijui hiyo menda wako. Shikishwa rada. Yule mse ambao unamuangalia yani. Unasema ningependa kuwaka huyu mse yani. Mimi ka Beanie Man. Hiyo ni yupi? Mi role model wangu ni Beanie Man. Najua ni kwa nagojea useme mse kama OG ama Willy Poze. Poze bado, kwanza Poze ni nani? Mr. Ambui Poze. Goja bro. Kumbuka hii ni bonga na msanii show yani hapa ndani. Poze ya rami jisikia jina kai, unajua Poze? Ulipoze? Mimi sikiagi gospel, so watu upoze misitambue. Na bati? Bati sitambue, yao ni akina nani?
Matoi, mi sichezagi na matoi. Uko ligi yako yani. Sikizaga talent au bado jo. Eh. Au bado. So, hao ni makatuni. Kenya uwezi fanya collab na nini? Kenya. Kenya kuna upcoming wakali. Hao wenye wako kwa limelight Mr. Tambui. Eh. Hao limelight wenye wako kwa limelight hapana tambua anyone. Unajua? Because the real talent go down, unajua? Kwa hapa chini ya. So kinaambia mtu kaa KRG the Don, nafanya nini? Huwa na fast scratch balls. Hakuna kitu anafanya KRG, unajua? Ana talent huo kijana. Ana talent. Yeah, ni pesa tu. Unajua saizi ana watch hiyo. Siaone. KRG anajua mimi ni badman. Mimi ni badman in real life. No, namwambia ni Mark in real bad life. Akutafute, si ndio? Anajua. Mimi ni OG. Wewe ni OG. Mimi sika calligrapher tena kwambia mimi ni OG na ringa ringa na mimi ni G. Enyewe hapa tuko na msanii mnoma mnoma kabisa. Yaani na wewe ushamsikia yani. Huyu msanii nakwambia ni mnoma mnoma kabisa yani. Yaani tuambie hapa Kenya kufanya tu collab na wasanii. Hao wasanii anasema huko. Wako down yani wako chini. Wako chini man. Tuseme tu ukweli. Sijui tufunge issue ama. Alafu ama bombo clat wanakutisha pesa ufanye nao collab. Kawe ni upcoming artist usilipe mtu yoyote kufanya mziki na mtu. Kama mtu hataki ufanye naye ngoma chana na yeye. Pana bembeleza watu bana. Wachane na yeye. Kulikuwa kukumbuka hii industry ikianza kulikuwa gana artist wengi sana bana. Where are they now? So si babaikie ati mtu atijua mei. Tuwe eat aende. You are coming. Pia time yako ikifika uta eat. So hakuna time ya kubabaikia sijui artist, sijui wewe ni nani. Hatubabaiki, tunababaikia Mungu pekee. No, kuna kubabaikia artist sisi. Is getting fire up ndani. Hey. Nakwambia hapa ni kumoto yani hapa. Kitu inaangusha kama wasanii, una babaikia msanii mwingine. Unafaa babaikie Mungu bwana. Aha. God ndo analeta every shit. Hawa wasanii tu watakutupisha rada. Na kwa wewe ni msanii wefanya kazi yako. Tia bidii, naomba Mungu. Mungu yani ujitume yani. Jitume jo. God ndo analeta man. Unajua si kila mtu anago venye anago through venye uta go through. Kuna ule atakama atapata mtu anadoa msukume. Unaelewa? Sasa kwa ni artist au mtu akusukuma, si ni ujisukume na Mungu wako. Ama ni uongo? Unapambana na hali yako ama? Inabidi kama msanii upambane tu na hali yako, si ndio? Sana. Inakwambia hapa ni noma noma kabisa. Yaani pale kwa FB, IG, Twitter wajitaje yani. FB mimi naitwa Empire Crazy Dog. Instagram naitwa Unruly Dog na bado na account nyingine inaitwa Empire Crazy Dog. Wewe wache kidogo, kidogo kidogo tu. Uko na account 10 mbona? Instagram na account kaa 10. Wewe kwani unakono watu wa mashida? Fans ni wengi. 10. Kuna ma foreign wataki nafungua account na ma foreign pekee juu Kenyan artist wamenibo, unajua? Wanaitisha ma upcoming do man ndio fanye muziki. That's why unaona Nigeria iko juu. Wakina Jobo ni ma new kids on the block. Na wanafanya watu mbaya. Kenya mnataka tu ma old school wa kuagetua hapo forever. Hiyo wamezeeka watoke kwa industry bana. Hey, naona uko na fan mwingine hapa. Kuja bro kuja. Aje huyo bro amekuwa kwa Le Kenya. Ni La Kenya ama ni Le Kenya? Kenya kidogo. La Kenya. Nimeona umechangia sana. Kwani hao wasanii wa Kenya wamekuudhi ama shida ni? Wameniudhi as venye Unruly Dog venye amesema bana. Ameturepresent vibaya sana. Hao si ni ma old school bana. Kama nataka ma old school na si hapa ndio ma fresha bana. Kitu new, kitu mbichi bana. Ni nini bana? Wewe hakuna haja atuna imagine Kenya jo artist ametoka Jamaica amekama alafu na artist wa genge tunaimba. Wallahi. Siku gani dancehall inashikana na genge ton? Siku gani artist wa hip hop umeleta the game alafu natupatia Nameless akatendrez? Hiyo ni ufala bana. Weka mtu wa hip hop adeal na hip hop, mtu wa R&B adeal na R&B. Bana. Sawa? Mtu wa dancehall adeal na dancehall. Si ati show mtu wa dancehall unatokea mtu wa R&B. That's bombo clat argument that. Nakwambia hapa ni kunoma sana yani. Sijui tuendelee ama tusiendelee. Kenya yani. Tuendelee. Yama. Hebu tuambie kwa majina. By the way wase wengi pale kwa majina uambie ndio. Mimi kwa majina naitwa Rico La Kenya, La Kenya to the world. La Kenya, La Kenya. La Kenya to the world. To the world bana. Yama. Tumekucheki pale ukichapa band. Pale kuna by the way kuna last time
ilikuwa ile event ilikuwa pale si ndio. Kuna wase kuna kanini ulikuwa na sound si ndio. Ni aha hiyo ndio nilikuwa naitafuta hiyo. Yeah man. Nikasikia kila msee ametoka na hiyo nini. Bana manze. So tukimaliza hii show, juu hii show naona producer akiniambia pale Gidha na kuna show nyingine ina come through pale Farms 254 yao la Kenya si ndio. Yeah, so tukimaliza hii show unaweza tuambia zile FB IG wajita vipi yani? FB minafahamika kama Rico Mufasa. Nasikia kuna ma young dogs wanajiita ati Mufasa bana na the real Mufasa ako hapa. So mimi nafahamika kama Rico Mufasa, unaweza nipata FB pia Twitter manze, pia kama IG Rico_Mufasa. Rico Mufasa everywhere manze. Na unaweza chapa tu kiasi ile yako tu kiasi ile. Yaman. Ngoma tuka kia, uguza tu kiasi yani. Aha, kuna venyame ni what? Kuna venyame ni kochuka mtoto. Kuna venyame ni shika ni kani meshinda loto. Kuna venyame ni ambia misi wezi didimia ni kiwa kwa kimi na fin ni kani mepigwa. Do. Wow, wewe toka kwa show wewe. Ati nga. Aha. Noma kabisa yani. Tukimaliza hapa na msanii. Msanii umetuambia zile FB. Yo, FB ni mambia naituwa. Juhu metuambia ziko mingi. Dog, Empire alafu Crazy Dog. Alafu Instagram ni Unruly Dog. YouTube naituwa Unruly Dog. So kingia, ukitaka kunipata vizuri, niwe ingia YouTube. Oh, YouTube. Anga, search tu Unruly Dog. UNRULYDOWG. Unajua? Kwenga that. Chapa kiasi, danzo tukimaliza show basi. Hypocrite, dema watch me like a ego pandi funeral. Really call me bad. That's why them call me the general born bad. Like a rifle big man, me no favorite title no bombo clad. Boy can ride me like a bicycle. You know say it's unruly dog the baddest dancer artist. Yeah. Bye, bye. Yo, straight. Kabisa.